Ambia musimpige mawe, huyo yuko baharini, mutamuua. Ndugu yangu ameogelea kuanzia hapa hadi huko. Wao wanamfuatia chini chini wakimpiga mawe. Na nasikitika sana kwa mkasa uliompata. Mimi nataka kujua sharia ya Kenya ikiwa mtu amekosa afanywe jambo gani. Kwa sababu naona mtoto wangu amedhulumiwa. Tumezungumza na IPOA kwa sababu kama nilivyosema we are suspecting hiki kifo kimetokamana na mikono ya askari. Kulingana na mashahidi ni kwamba walikuwa askari kama 7-8 hivi. Na hao wote lazima washikwe na ikiwa watapatikana na makosa basi wachukuliwe hatia za kisheria.